Kwa kikuu cha chuka kutoka kaunti ya Tharaka Nithi kina na mkumradhi kinakaribisha kampuni ya Royal Media kupitia kipindi cha Mambo Mseto na mtandao wa Blaze. Na ujumbe ni kwamba vijana wana uwezo wa kuchuma riziki bila ya kuajiriwa. Na vijana wengi kama wanadhana kwamba baada ya kupata elimu ya juu wanafaa kuajiriwa na nafasi za kazi zinazidi kudidimia. Na wengi wanatumbukia kwenye hulka potovu pindi wanapokosa kazi, na Blaze Radio Citizen wamejukumika kuhakikisha kwa vijana watatumia ujuzi wao kujikimu kimaisha. Tuungane naye Steve Shitera kwa maelezo zaidi. Mambo Mseto kwenye Radio Citizen bila shaka ni kipindi ambacho kinashughulikia masuala ya vijana. Chini ya usukani wake mzazi Willie M. Tuva, kipindi hiki kinavumbua na kukuza vipaji na ujuzi miongoni mwa vijana kote nchini. Na zaidi tu kuwasaidia kama ni simu, you know, kule kuweza kujuana mitandaoni na kujua ni kipi ambacho wanaweza fanya maishani mwao kwa kuweza kuwa mitandaoni. So popote pale upo Tharaka Nithi County, wanasema kuwa the strength of the numbers, njooni Chuka University. Radio Citizen tupo hapa, Mseto tupo hapa, William Tuva mi hapa, Kadotka Donyole, DJ Flash yupo tunawakilisha. Maeneo ni papa hapa, Willy Paul, Guardian Angel, Safaricom wapo on ground kwa hisani ya BYOB Blazers. Tupatani hapa Chuka. Yani kama uko na idea ya biashara, you are able to get mentors who guide you on what to do, who guide you on how to start your businesses. Imekuwa a really good experience. Thank you to Blaze, thank you to Citizen TV, thank you to Radio Citizen. Na ma youth tuendele kungangana, let's keep on working hard because one day everything will be okay. Soon enough, kila kitu itakuwa sawa. Na kimeshirikiana na mtandao wa Blaze kutoka Safaricom, na hii leo ni zamu ya kaunti ya Tharaka Nithi, hususan katika chuo kikuu cha Chuka, ambapo vijana zaidi ya 4,000 watapata fursa ya kupata uhamasisho na mafunzo kuhusu jinsi ya kutumia talanta, ujuzi na uwezo wao kujikimu kimaisha na kuzalisha hata mali. Cha msingi zaidi kwamba show hizi kama za Mseto Campus Tour na Blaze Summit zinakuanga muhimu kwa sababu zinasaidia vijana huko nje. Vijana wengi wako na potential lakini hawajuangi potential yao iko wapi. That's why na Blaze imeleta hii kitu ndio isaidie pia vijana kujiamini. Bila shaka uhusiano huu umeweza kusaidia vijana wengi ambao sasa wanajitegemea.